karibu katika chaneli hii leo katika video yetu nitaenda kuonesha jinsi ya kutafsiri lugha yoyote kwa kutumia app moja inayopatikana Play Store ambayo inaitwa Google Translate. Google Translate ambayo ndio hii hapa. Muonekano wake ndio huu kama unavyoona. Hii kwa vile hapa Play Store mimi nafasi imejaa, nitakuja Google kuidownload. Maana memory card yangu imejaa, nitaingia Google ni download. Nitaandika Google Translate. Translate APK. Kisha maliza hapo nita search. Kisha search hapo, nitakuja hapa kuidownload. Nitabonyeza hapa. Bonyeza hapo. Itafunguka. Itafunguka hivi, kisha nitakuja hapa download. Nitabonyeza hapo kuanza kudownload. Kisha bonyeza hapo, nitakuja hapa okay, nitabonyeza mpaka hapo ishaanza kudownload kama unavyoona huko. Ishaanza kudownload kisha maliza kudownload hapa, utabonyeza hapa uta-install. Ukishamaliza kuinstall utabonyeza open. Itafunguka hivi. Hapo unaweza ukaandika lugha yoyote ikatafsiriwa. Naweza nikaandika mzima wewe, mzima wewe, kisha nitabonyeza kaka mshale hapa. Kisha kabonyeza hapa, nitachagua lugha ni tafsiri kwa lugha gani. Naweza nikachagua Kiingereza hapa. Kisha chagua Kiingereza, unaona mzima wewe maana yake ndio hii. Are you okay, mzima wewe. Au unaweza kaandika, unaweza kalifuta hii, kaifuta ukaandika mengine, unaweza kaandika uko wapi, uko wapi. Kabonyeza tena kaka mshale haka. Kisha bonyeza hapo, utakuja hapa, unaweza kachagua lugha hapa kwa Kiingereza, where are you. Hapo unaweza katafsiri kwa lugha nyingine, maana hapa lugha zipo nyingi. Kwa mfano naweza nikatafsiri kwa lugha hii Rusiani, nikaona inatafsiriwaje, ambayo ndio hii Kirusiani. Uko poa, Kirusiani inaandikwa hivi. Kisha naweza nikakutafsiria neno la Kiingereza, naweza nikaangalia hapa kwenye email niliyotumiwa, nikaja kukuonesha jinsi inavyotafsiriwa. Alinitumia neno la Kiingereza, nitumia neno la Kiingereza. Unaweza ukawa hujalielewa, kisha ukajua jinsi ya kulitafsiri. Mfano kama hili, kama maneno haya, unakuja hapo unayakopi. Kisha yakopi haya, kisha yakopi haya, unakopi hivi. Kisha yakopi hapa, utakuja utabonyeza hapa copy. Kisha bonyeza copy, utakuja hapa kwenye app yetu tulio download. Utakuja hapa, utafuta hayo yaliyokuwepo, kisha utakuja utashikilia, halafu utapaste. Kisha paste hapo, utabonyeza mshale huu mshale utabonyeza. Kisha ubonyeza au mshale, utachagua hii unataka utafsiri kwenda lugha gani. Utakuja hapa, nataka nitafsiri kwa Kiswahili, maana hiki ni Kiingereza. Nitabonyeza hapa kwenye Kiswahili hapa. Kisha nitakuja, nitaona maneno haya ya Kiingereza yaliyoandikwa hapa, ndio haya hapa yaliyoandikwa hapa Kiswahili. Yanasema wewe ufungue nguvu kubwa kwa usindikaji kwa ajili ya maagizo.
ambayo ndo haya hapa yaliyoandikwa hapa juu, ndo haya yaliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Paka hapo nadhani tumeelewana. Sawa, kusubscribe ili kuendelea kupata ujuzi zaidi katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV.